Nisikia sauti inaniambia amani ya moyoni. Hebu sema amani ya moyoni. Amani ya moyoni. Amani ya moyoni. Kuna amani nyingine ya wapi? Kuna amani nyingine ya wapi? Kwa nini amani ya moyoni? Kuna amani nyingine ya wapi? Eh? Eh? Amani ya? Nyingine inakaa wapi? Amani huwa inakaa moyoni au inakaa wapi? Eh? Eh? Nakaa moyoni. Kwa hiyo tunaongelea hiyo hiyo amani ya moyoni. Sawa sawa eh? Ya, lakini kuna amani ya bandia. Ile ya bandia sidhani kama inakaa moyoni. Eh? Amani ya bandia ambayo inakaa mdomoni. Eh, au usoni. Kuna kitu wanaita nini? Wanaita nini? Wanaita nini ile? Ya usoni tabasamu. Tabasamu ya usoni tabasamu. Lakini sio tabasamu, kuna mara mbili. Kuna ile inaleta ile amani ya moyo. Na ile ya usoni. Wanasema unavaa uso wa nini? Unavaa uso wa plastiki. Unavaa uso. Kuna nani analitafuta? Yaani una act kama una amani au una act kama una furaha. Sawa sawa, lakini kweli? Hamna. Sawa sawa eh? Na lugha fulani kwani ni sawa kidogo, anasema unavaa ya plastiki, inaitwa plastiki. Inaitwa plastic smile si kitu kama hicho. Nimesahau kidogo. Yaani inakuwa ni igizo. So atusizungumzi hiyo. Sizungumzi hiyo. Oh. Hebu tusome Hesabu mlango wa 6. Sawa. Hesabu mlango wa 6 mstari wa 26. Hesabu mlango ule wa 6 mstari wa 26. Hesabu mlango ule wa 6 mstari ni ule wa 26. Alafu tutaenda Zaburi mlango wa 4 mstari ule wa 8. Hapa anasema hivi, mstari wa 26. Anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Anasema Bwana afanye akuinulie uso wake na kukupa amani. Okay, tuone hiyo Zaburi ya 4:8. Zaburi ya 4:8. Zaburi ya 4:8. Zaburi mlango 4 mstari ule wa 8. Wa mstari wa 8 nao unasema hivi. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana we Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana we Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa hiyo basi kwa maneno machache ni kwamba labda nijaribu kuelezea amani kidogo. Kwamba amani ni nini? Amani ni hali ya utulivu na usalama. Ushwari. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa kwenye kile chombo kinapita baharini, waliwa katika vurugu nyingi, wakapiga mayo na makelele mengi, hali ikawa mbaya sana, hali ilikuwa mbaya. Lakini Yesu walipomwamsha Yesu aliposimama akanyosha mikono yake juu, alisema iwe nini? Iwe shwari. Iwe shwari kuu. Na aliposema iwe shwari kuu, ikawa shwari. Maana yake ikawa nini? Ikawa amani na utulivu. Sasa hapa anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Sasa pale tulipoanza anasema anazungumzia habari ya uso wake, Bwana kuniulia uso wake na amani na kukupa amani. Haleluya. Sasa tukiangalia tunaona kwamba Yesu akatuliza chombo kwenye bahari ikawa amani. Hapa anasema Bwana akupe amani. Hapa na hapa anasema kwamba katika amani nitajilaza, maana wewe peke yako ndiwe ule nijalia kukaa salama. Kwa tukijaribu kuangalia maandiko haya yote tunaona kwamba hii amani au utulivu au usalama unatoka kwa Mungu. Amen. Unatoka kwa Mungu na hata mwanadamu akifanya hiyo kazi atakuwa anafanya kazi ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema heri wapatanishi, maana watakuwa nini? Wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo maana yake tafsiri yake nyingine ni kwamba
amani ni kao la wana wa mfalme. Piga makofi kwa Bwana. Alafu amani ni taa ya Mungu. Amani ni taa ya Mungu. Anasema hivi, amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Maana haya ndio mapenzi ya Mungu kwenu. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Amani ni taa ya Mungu ndani mwetu. Lakini amani tunaweza kusema ni indicator ambayo inatoa ishara kwamba mambo ni mazuri, kwamba ni shwari. Na ndio maana Zaburi Mithali mlango wa 4 mstari wa 23 Mithali anasema linda sana kichwa chako. Sinaona watu wanaelewa. Ukitaka kujua kwamba watu wanaelewa. Linda sana moyo wako. Ni ile amani moyo. Ambako niko zitokako chemchem za uzima. Chemchem ya uzima ikibadilika inakuwa chemchem ya nini? Kinyume cha uzima nini? Ah? Haya, ningesema chafuko. Sawa sawa? Vyote pamoja tuchanganye vyote, maana mauti machafuko vyote. Mimi nilijifunza hivi, mimi nilipokoka nikajaza roho. Nilifundishwa, nikajifunza. Nikisikia hapa hamna amani, naingia kwenye maombi mpaka nikishie amani na kuja sifanye kitu kingine chochote. Kwa sababu kama hamna amani chochote utakachofanya chochote pia itaweza kutokea ambacho si sahihi. Ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii. Tunafahamu andiko. Haleluya. Hebu jipongezeni. Tafuteni kwa bidii. Alafu Mathayo akasema mlango ule wa 11 mstari wa 12, tangu siku ya Yohana Mbatizaji falme ya mbinguni patikana kwa na wenye nguvu watafanyaje? Kwa sababu ya amani inatoka kwa Mungu, inahitaji uitafute kwa bidii. Kwa sababu wenye nguvu ndio watakaofanyaje? Watakao mtenda. Haleluya. Kwa linda sana moyo, anasema linda sana moyo wako. Maana yake linda sana amani ya moyo. Kwa amani ya moyo inahitaji kulindwa. Haleluya. Mhm. Okay, jambo la kwanza, amani ni ishara ya baraka. Amani ni ishara ya baraka. Hebu tuone maandiko yanasemaje. Amani ni ishara, ni ishara ya baraka. Ishara ya baraka. Zaburi ya 29:11. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme amani. Haleluya. Maongeo ya enzi yake na amani yatakuwa na mwisho. Amen. Fungua hapo. Zaburi 29. 29. Mstari ule wa 11. Hapo anasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawapa watu wake. Lakini Bwana atawabariki. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Na mimi nataka upokee baraka za Mungu za amani siku ya leo katika jina la Yesu. Ndio maana amani ina vita. Hello? Amani na shetani yuko kazini 24 hours kuhakikisha kwamba anaidhibiti amani yako. Kuhakikisha kwamba ufanye kila kitu ukiwa una amani ili usifanikiwe. Kwa ni vita. Ndio. Ni vita. Na Roho Mtakatifu ananiambia hapa kuna watu kadha kadha ambao wana amani. Lakini wakati nikiendelea kupokea amani. Wakati nikiendelea kupokea amani. Amen. Kwa sababu tulisikia hapa kwamba kinyume cha amani nini? Ni machafuko ni kuleta mauti, uharibifu na nini. Sasa hizo ni roho. Kwa hiyo wakati tukiendelea hapa, mimi nataka wakati tukiendelea namna hii uendelee kupokea amani, roho ya Mungu ya amani endelee kuja ndani yako. Amen.
ubarikiwe kwa sababu anasema nita. Anasema Bwana atawabariki watu wake kwa. Wewe katika baraka ambazo huwa unaombaga, hivi unaombaga Bwana nibariki kwa amani au unasema Bwana nibariki nipe pesa. Bwana nibariki nipe maisha mazuri ya amani. Haleluya. Wana amani nyingi wafanyaje? Waisha, waipenda sheria ya Bwana. Bwana hakuna wafanyaje? Kwa kwanza. Bwana Yesu asante sana. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu atupiganie na atusaidie katika vita hii kubwa. Halo? Katika vita hii kubwa. Hebu tuone andiko lingine Zaburi tena 39:11. 37. 37? 37 Zaburi. Mstari ule wa 11 tena. Hapa anasema hivi. Anasema hivi, bali wenye upole watarithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Wow. Bali wenye upole watarithi nchi. Watajifurahisha kwa wingi wa amani. Wingi wa amani. Unajua Tanzania inapenda kwa sababu nchi ya amani. Haleluya. Tanzania inapenda kwa sababu nchi ya nini? Mtu akiwa Tanzania anajisikia iko mahali pazuri. Hello. Lakini amani ya Tanzania inadumu kwa sababu tunaiombea idumu. Tunaiombea faje? Idumu. Na uiombee sana nchi yako ya Tanzania hiyo amani hiyo. Hello? Eh, hey, wako maadui wanayonyoshia kidole wanasema wewe. Lakini lazima tuilinde amani yetu kwa nguvu zote. Amen. Ya nchi yetu ya Tanzania ili tukae kwa amani. Haleluya. Mm. Kwa hiyo hapa tunaona anasema kwamba bali wenye wenye upole watarithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Wingi wa amani. Muombe Bwana nipe furaha kuifurahia amani yako. Bwana nipe amani nifurahie. Haleluya. Yawe maombi yako. Kwa hiyo ni ishara ya baraka za Mungu. Lakini tusome Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14 mstari 27. Injili ya Yohana mlango ule wa 14. Tuone hapa. Yohana 14 mstari ule wa 27. 27 anasema, amani na wachieni. Amani yangu na wapa. Ni wapavyo mimi. Sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu. Wala msiwe na woga. So pigie Bwana makofi. Au mimi nafurahia ya maneno peke yangu. Yani mimi nasikia. Nafurahia, si wewe. Wewe nirudie kwa sababu ulikuwa unasikia vizuri. Amani yangu na wachieni. Amani yangu ni wapavyo. Amani yangu ninawapa. Ni wapavyo mimi. Sio kama ulimwengu utoavyo. Amen. Ya ulimwengu ni ya bandia, ni ya mdani, ya temporary. Lakini amani yake ni ya kudumu. Haleluya. Amani yake inafanyaje? Ni ya kudumu. Tena anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe waoga. Msiwe na woga. Amani ya Mungu inakupa ujasiri. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukiona woga, ukiona hofu ndani yako, hiyo tayari hauko salama. Chochote chaweza kutokea ambacho si sawa. Maana hizo ni elements au ni ishara au ni vigezo au ni kielelezo au ni vitu vinavyowakilisha ufalme wa giza. Ufalme wa giza unatembea na silaha zake ni hizo, hofu na mashaka na kutokuamini. Kwa unapotembea katika hali ya hofu na mashaka na kutokuamini, unajua kwamba jeu yako sio sawa. Mtu mmoja anaitwa Ezra alipokuwa amechukua kikosi, maana wana wa Israeli waliporudi kutoka utumwani walitoka vikosi vitatu, walienda katika awamu tatu. Sasa katika awamu ile ya Ezra alipofika katikati karibu na mto unaitwa Ahava, akaona kwamba jeu yao sio nini? Eh? Sio salama. Akaona amani inaondoka. Akaona hofu inaingia. Akaona mashaka inaingia. Akaona kuogopa. Akaona matisho ya adui, vitisho. Akaamuru kufunga. Akasimamisha msafara akasema stop. Kule tulipotoka tulimwambia mfalme kwamba hatuhitaji walinzi. Mfalme alituambia kwamba niwape kikosi cha kulinda njiani nifike Yerusalemu Israeli salama. Akasema no, Mungu wetu, Mungu wa Israeli, historia yake ya Mungu wetu anajua kulinda watu wake. Amen. Na sasa hivyo anasema kwa nasikia misuli ya ndani imekaa vizuri, anasikia amani imejaa. Bwana, hii mwendo tutaenda tutafika, tutatoboza. Lakini alipofika katikati ya adui
adui naye amewazunguka tayari, tayari amewazingira kwa mbele. Akasikia ishara indicator taa nyekundu ikawaka kwamba there is no peace. Hakuna amani. Sasa tafuta kwanza amani alafu ndipo uende. Na amani inatoka kwa nani? Inatoka kwa Bwana. Anasema nitawapa amani, nani utafanyaje mtakaa salama? Haleluya. Wakamtafuta Bwana wa amani, wakapiga kambi pale kabla hawajavuka ule mto. Inawezekana maadui alikaa kwenye ule mto ili kuangalia pale wawavamie, washambulie, wawanyang'anye kila mtu anacho, mali na maisha na kadhalika. Lakini wakamtafuta Bwana Mungu wa Israeli, yeye atoaye amani. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Walipomaliza kuomba, walipoomba, wakaomba, wakasikia amani ya moyoni. Haleluya. Sema anapokea amani ya moyoni katika jina la Yesu. Waliposikia amani ya moyoni ndani, walipoona ile misuli ya ndani sasa iko vizuri. Sasa tunaweza kwenda. Safari inaendelea. Njia yao ikasaidika salama. Amen. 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 Unaweza kulala usingizi wakati una amani? Hmm? Unasikia roho inadunda inataka kutoka. Alafu unapata usingizi na jifungu na jifunika. Halo? Inawezekana? Inawezekana? Haiwezekani. Kuna mtu mmoja alituvamia hapa usiku hapa. Kuna watu na timu ya watu kama watatu kama sio sio. Alituvamia hapa usiku kwa maombi hapa. Kisa saa 8 au saa 9. Halo? Kwa sababu gani? Amani imekosekana, hao wameshindwa kulala. Hali ni chini kwa mbaya. Wanatafuta suluhisho. Haleluya. Haleluya. Unawezaje kulala wakati una nini? Unawezaje kufanya? Yaani unawezaje kuenjoy kustarehe wakati una amani? Hmm? Unaona wewe unataka kutoka alafu unaagiza soda kwa makubwa na chips. Hapo naona roho ni hapa itatoka, ni hapa itatoka. Hivi inawezekana? Lazima uitafute nini? Amani. Kwa gharama yote. Haleluya. Maana anasema katika amani nitajinasa. Hapo anasema nitapata usingizi. Okay, jambo la pili ni ishara ya uwepo wa Mungu. Amani ni ishara ya uwepo wa Mungu. Ile amani ya moyo inasumbua, amani ya moyo ni ishara ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana wale walipokosa amani walitafuta uwepo wa Mungu wakakaa. Wakasema hapa tayari tumepungukiwa na uwepo wa Mungu. Ndio maana hakuna amani. Hapa uwepo wa Mungu leo unaweza kututembeza katika amani. Uwepo wa Mungu ni security. Haleluya. Uwepo wa Mungu nini? Ni security. Mimi nikiwa na amani, nikisikia ndani ya amani, naweza kutembea usiku wa saa yote kama nasikia amani ndani. Amen. Hello? Yaani nikiwa ndani nasikia amani, natoa mwili nasikia safi. Naenda. Haleluya. Yeah. Kwa amani hiyo ya Yesu, nimepita kwenye maeneo mengi ya kutisha. Nimetembea mazingira ya kutisha usiku. Halo? Nakutana vitu njiani vinapita mbele yangu. Si mafisi wa chao. Hilo nimepita, lakini nasikia amani naendelea kuendelea sasa. Amen. Haleluya. Anasema, waoga ukimbia. Wasipofanyeje? Waoga ukimbia, wasipokimbizwa na mtu. Kivuli kinatosha kukimbiza mtu. Ameona kivuli cha mtu, anasema mtu huyo, huyo mtu anakimbiza. Hello. Mtu mmoja siku moja, nikichekesha tu, huko mtoni kuna paka na yenye mikui, kuna paka na yale matunda yanajawa kudondoka. Sasa mtu mmoja alipofika mtoni, yale matunda yakawa yanadondoka. Akarudi spidi akipiga kelele kweli kweli. Kwamba wananipiga mawe, kuna watu wananipiga mawe. Kuna watu wananipiga mawe kule mtoni. Speed ya kutosha na mapigo ya moyo. Sasa nilipoenda nakuta ni matunda ya nini? Ya mikuyu yanadondoka. Unajua kule juu ni mbali. Kwa hiyo kidondoka unafikiri ni jiwe lifanyaje? So. Lakini katika amani unatembea. Haleluya. Amani ya Mungu ikiwa ndani yako, hata kama ukiona mishale inapita na kukosa kosa na kusikia amani. Haleluya. Yuko Bwana amani ambaye tulindaye. Amen. Amen. Okay, tuone jambo lingine. Okay, tuone maandiko. Nimesema ishara ya uwepo wa Mungu maishani mwetu. Ishara ya uwepo wa Mungu maishani mwetu. Haleluya. Ishara ya uwepo wa Mungu maishani mwetu. Anasema hivi katika Zaburi, pia tuone tena Zaburi ile 37 mstari wa 37. Zaburi ya 37 mstari ule wa 37. Tusome pale. 37. Zaburi 37. Mstari wa 37. Huo mstari wa 37 anasema hivi. Nisome tu peke yake. 37. Anasema, "Umwangalie sana mtu mkamilifu. Mtazame mtu mnyofu. Maana mwisho wake huyo ni amani." Mtazame sana mtu mcha Mungu. Mtu ampendaye Mungu, kwa lugha ya tafsiri, lugha ya maelezo.
Haleluya. Umtazame sana maana mwisho wake. Nini? Ni amani, maana yake atahitimisha, hitimisho la mambo. Amani inahitimisha, inatupa kuhitimisha pema. Haleluya. Ndio maana hapa nasema hivi kwamba ni ishara ya uwepo wa nani? Ni uwepo wa Bwana. Hebu tuone 127, Zaburi 127. 127, hebu tuende mbele kidogo 127. 127. 127. 127 anasema hivi. Anasema kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo tunaona kwamba katika usingizi anasema nafsi yangu katika usingizi, katika amani nitajilaza. Maana niko salama. Sasa hapa anasema humpa mpenzi wake usingizi. Lakini kazi yao ni bure wanaohangaika, maana yake nasumzia hapa ni watu ambao hawana amani, wanahangaika katika masumbufu mengi pasipo amani. Sawa sawa eh? Lakini yeye ambaye Bwana umridhia, yeye ambaye anampenda Bwana, basi yeye mambo yake yatakuwa amani, yatakuwa katika amani. Haleluya. Humpa mpenzi wake usingizi. Sasa hiyo usingizi kama kwamba humpa usingizi, maana yake usingizi ni kama pumziko. Unajua unapolala ni starehe. Si ndio? Yaani kama unaingia kitandani unalala unateseka. Yaani utakuwa unaonewa sana. Hello? Unataka ukienda kitandani ufanyaje? Uone angalau sasa nimepata nafasi sasa ni kule raha. Ni starehe. Si ndio usingizi raha? Usingizi raha jamani. Unalala vizuri. Ndio maana nasema nitampa usingizi kama usingizi wa mtoto mchanga. Kama upataki usingizi mzuri kwa neno hilo, upate usingizi mzuri kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Unatakiwa ulale kwa wakati unaotakiwa kulala, uamke kwa wakati unaotakiwa. Sio uamsha na vichomi. Eh? Sio uamsha na majinamizi mwenyewe. Hey, karibia nimekufa mimi. Afadhali. Unajua tayari huo ni uonevu. Sawa sawa eh? Lakini Mungu amesema nitampa, atampa mpenzi wake usingizi. Lakini sio usingizi wa kulala kila saa mpaka kizamba hapo. Huo sio. Sio huo. Kuna kesi zingine za watu wanasinzia ovyo ovyo. Sawa sawa eh? Hizo ni kesi zingine. Sawa sawa eh? Hata maajenti wa shetani wakienda makanisani na hapa nini? Hiyo si neno la Mungu, lakini hapa hawezi kuingia maana uwepo hapa ni kuu. Haleluya. Sio kwamba kuna mtu ameona anasinzia, wote tuko vizuri. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu akupe hiyo. Kwa hiyo ni ishara ya uwepo wa Mungu. Sawa sawa eh? Amani ni ishara ya uwepo wa Mungu. Musa alimwambia Mungu uwepo wako usiwe na nasi. Afoke. Kwa sababu hatutakuwa salama. Uwepo wako ni amani yetu. Amen. Amen. Okay. Jambo la tatu. Upendo na amani ukaa pamoja. Upendo na amani ukaa pamoja. Upendo na amani ukaa pamoja. Haleluya. Amani tunaweza kusema ni amani na upendo. Amani na upendo. Anasema yamebaki kuna mambo matatu yanatajwa. Kuna amani, upendo na tumaini. Mambo matatu. Haleluya. Na anasema katika haya ndio kuni upendo. Maana yake upendo umekava yote. Haleluya. Kwa sababu ya upendo wa Mungu anavyotupenda anatupa amani. Haleluya. Na watu wanaopendana wakaa katika amani. Haleluya. Kwa sababu sisi tunapendana na Yesu, tunapendana Mungu wetu tunakaa kwa amani. Anatupa kao la amani kama watoto wake. Haleluya. Na ndio maana watu wanapopendana basi wanaamua kukaa pamoja, aidha kwa kama ndoa au pamoja. Kwa maana ya kwamba sasa upendo unawaleta pamoja kwa amani. Halo? Lakini shetani yuko pale avuruge. Yuko shetani pale haribu. Ndio nasema kwamba adui, shetani ni adui wa kila lililo jema. Sawa sawa? Okay. Marko 9. Marko 9. Marko 9. Marko mlango wa 9. Marko mlango wa 9. Injili ya Marko. Tuna hapa Yesu anasemaje? Mlango ule wa 50, ambao ndio mlango wa mwisho, mstari wa 50 ambao ndio mwisho hapo. Anasema chumvi ni njema. Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikole? Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Chumvi ni njema. Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini hata ikole? Mwe na chumvi ndani yenu,
mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Kazi ya chumvi ni kufanyaje? Kuleta ladha, si ndio eh? Mm. Kuleta ladha. Kwa hiyo anapozungumza mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi, maana yake nimesema upendo na amani ukaa pamoja. Haleluya. Kwa hiyo maana yake kuna ladha. Sasa anasema ninyi ni chumvi. Anasema chumvi ni njema. Lakini chumvi, akasema tena muwe chumvi. Muwe na chumvi ndani yenu. Amen. Muwe na chumvi ndani yenu. Hebu fikiri kule nyumbani mama usio na chumvi kule ndani. Alafu umeleta madigodigo siote kila kitu. Alafu unaingia sasa unajikarangiza, unakarangiza mambo vizuri. Alafu hakuna kitu moja tu. Yaani uko mpaka unapaka idea masiku na roast sijui kitu gani na mikoro huku sijui nini. Lakini hamna kiungo moja tu kwa chumvi. Unawakaribisha wageni alafu na mgeni rasmi na mgeni wa heshima hivyo. Mezani na high table umeandaa pale na kila kitu, lakini hakuna nini? Acha watu waingie mezani sasa. Hakuna amani. Mama leta chumvi, hakuna chumvi jamani. Wasiweza kujizuia kama mimi. Nasema jamani naombeni chumvi, mimi naomba chumvi. Kama hamna chumvi. Unaweza kula utapika. Kuna kitu kama hamna chumvi unaweza utapika, si ndio? Yaani ladha ya sherehe inachafuka. Inaharibika. Chumvi bei rahisi sana, unaweza kula sokoni 3,000. Lakini ikikosekana ndio utajua umuhimu wa nini? Wa chumvi. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kitu kinachoitwa upendo na amani. Ni kiungo muhimu sana. Haleluya. Tafuta kwa bidii uwe nayo. Tafuta kwa bidii. Jambo la nne. Sadaka ya amani. Sadaka ya amani. Kuna na sadaka ya amani. Hebu tuone. Alafu tumalize hapo. Sadaka ya amani. Hesabu 10:10. Yako maandiko mengi kuhusu hiyo, lakini tasoma hili moja. Hesabu 10:10. Haya, sikia. Anasema hivi, tena katika siku ya furaha yenu na katika sikukuu zenu zilizoamriwa na katika kuandamana miezi kwenu, mtapiga mbiu, mtapiga hizo tarumbeta juu ya sadaka zenu za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani. Nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho mbele za Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nilipokuwa najaribu kuangalia, nilikuwa naona maandiko ya sadaka ya amani ni nyingi sana. Wana Israeli walitakiwa wanapokaa kwa amani watoe sadaka ya amani. Wangapi wana amani? Wangapi walishatoa sadaka maalum ya amani? Halo. Yanasikia amani, namwambia Mungu wangu umenipa amani. Umenipa amani katika familia yangu. Umenipa amani katika kazi zangu. Umenipa amani katika ndoa yangu. Sadaka ya. Unachukua kondoo, unachukua mbuzi. Unachukua bebero, unachukua ndafu. Unapeleka mbele za Mungu ambaye Mungu sadaka ya amani. Usome ni amani. Basi ngiza nikwambie kila kilicho chema huwa kinatunzwa. Jifunze kutunza kila chema na kutunza kilicho chema unakitunza kupitia madhabahu ya Mungu. Amen. Hello? Amen. Hello? Amen. Hello? Amen. Hivyo kwa mfano ulikuwa umekonda miaka mingi mpaka watu labda wanakusema vibaya. Alafu ukapata kidogo na kifriki kidogo basi. Vizuri, kaisikia vizuri. Mambo yakakaa vizuri. Kwa nini usiende kutoa sadaka? Mwambie Bwana. Nashukuru kwa sababu. Hello? Hello? Sio kama unanielewa. Nisha mwambia mtu mmoja alikuwa na pepo la konda. Yaani anaingia pepo konde. Ni pepo kabisa. Yaani anapata skeleton tu namna hiyo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alibadilisha historia. Haleluya. Baada ya kumwambia baadaye ndipo naye amekaa vizuri sema haleluya. Unajua maombi ni mazuri. Haleluya. Maombi nini? Maombi ni mazuri. Sadaka ya amani. Wewe na Israeli walikuwa wanatoa sadaka ya amani. Jifunze hiyo. Wewe ukiona una amani kujua kuna watu wanalia usiku na wanalilia amani. Watu wanakimbiza nchi yao, ni amani, ni vita, ni damu inamwagwa kila leo. Sawa sawa? Kuna watu ambao wana taabu. Wewe ukiona una amani, shukuru Mungu. Haleluya. Sema jamani leo naomba, jamani mimi nina sadaka ya amani. Haleluya. Sadaka ya amani. Sasa inaweza kaitwa kuna sadaka za shukrani. Sawa sawa? Inafanana na hiyo lakini ya amani. Yaani ilikuwa ni maalum. Wao Israeli walikuwa na sadaka ya shukrani lakini bado walikuwa na sadaka ya amani. Amen. Okay. Sasa jambo la mwisho namba 5, hakuna amani kwa wabaya. Hakuna amani kwa wabaya. Naomba nisome ile andiko nimalize hapo. Hakuna amani kwa wabaya. Nilikuwa nimezungumza hapa, mtu mmoja akaniambia ni machafuko. Hakuna amani kwa wabaya. Kumbukumbu la Torati. No, Isaya. Tusome Isaya. Isaya.
Nafikiri leo nikatakuwa ndilo andiko langu la mwisho, malize Isaya. Isaya mlango ule wa 57, 57 mstari ule wa 20 na 21. Nasoma mistari miwili. Anasema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana hawezi kutulia na maji yake hutoa tope na takataka. 21, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu. Wewe inawezekana ukawa unaitafuta amani, lakini wewe hapa nasema hivi, hapana amani kwa waovu. Mimi nilipoandika hapa amani kwa waovu, kwa sababu nikisema wabaya inaweza kuleta wabaya ni aje. Sawa sawa, wabaya ni wacha. Unajua kuna siku sina siku kuna mtu ana sura nzuri eh. Kwa hiyo kuna na wenye sura mbaya. Sasa wabaya ni hao wenye sura mbaya au namna gani? Sasa nimebadilisha hapo kidogo kutoka tafsiri nyingine ambayo inasumbuza kwamba hakuna amani kwa waovu. Hakuna amani kwa waovu. Maana anasema ni wanafananishwa na bahari iliyochafuka ambayo inatoa takataka na matope, haiwezi kutulia. Sasa nisikilize, usipokuwa na Yesu ndani yako, usipompa Yesu maisha yako, wewe ni muovu. Ndani yako sana sana zitakuwepo hizo, ni bahari iliyochafuka. Shetani atakutibua anytime. Atakutibua anytime. Atakutibua wakati wote. Unaona? Lakini amesema naomba matunda ya amani. Kuna mahali anazungumza hivyo. Nafikiri hapo juu. Okay, nianzie hapo juu. Anasema mimi naomba, mstari wa 19, mimi naomba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, anasema Bwana, nami nitawaponya. Unaona eh? Anaomba nami nitawaponya. Haleluya. Lakini anasema ama hapana amani kwa baya, ni kama bahari iliyochafuka, inayotoa takataka na matope. Hebu simama kwa miguu yako. Sawa mimi. Sawa mimi. Nika mkono mmoja kwenye kifua chako. Nika mkono mmoja. Sema Bwana Yesu. Wewe unaitwa mfalme wa amani. Wewe ni Bwana wa mabwana. Mungu mwenye nguvu. Umesema katika neno lako, unawabariki watu wako kwa amani, unawapa watu wako nguvu, na unawabariki watu wako kwa amani. Baba, nipe amani, nipe nguvu, nibariki kwa amani katika jina la Yesu. Ondoa takataka, ondoa uharibifu ndani yangu katika jina la Yesu. Ondoa nguvu za giza, ondoa machafuko yote ndani yangu. Nipe amani, nipe amani katika jina la Yesu. Kila dhambi, kila uovu uliosimama mbele yangu ambao umeshikilia amani yangu, ee Bwana Yesu, ninatubu, nisamehe kila dhambi na uovu iliyokuwa sababu ya kushikilia amani yangu. Ee Mungu, nisamehe, ukanijaze amani yako katika jina la Yesu. Hebu shukuru Mungu kwa maneno mawili matatu. Asante Yesu, asante kwa amani yako, asante kwa neema yako, asante, asante kwa neno lako, asante kwa sauti yako ndani yangu, asante katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Piga Yesu Kristo makofi.